low interest rate kutengeneza hizi kujenga hizi miradi. Na hiyo ilipitishwa juzi. Vitu kabisa ni mambo ya nishati. Tumekuwa tunaongea juu ya Inga Dam ni iko kule DRC Congo. Congo iko na maji mengi sana. Na ndio iko na potential ya kutengeneza stima kwa mingi. Wataalamu wamefanya utafiti, inaonekana kule Inga inaweza kutengeneza hadi megawatts alofu 110,000 megawatts. Ndio ukiangalia kwamba Kenya hii yetu ndio tumefika 2,500. Ndio hivyo, hiyo ni mingi sana. Na hiyo Inga ikijengwa inaweza kuwezesha nchi mingi za Kiafrika kupata nishati kwa gharama ya chini. Vile hiyo nimependekeza, nimekuwa naongea na kufanya pamoja na serikali ya DRC. Ya Rais Tshisekedi. Umezungumzia maono mazuri sana na baadhi ya mafanikio umeyataja kutoka kwenye kawi, miundo misingi ambao ni barabara, reli na kadhalika, na pia tukaja pia kwenye mawasiliano ambapo unakuta fiber tayari hapa Kenya tunayo na tunaendelea na